jamani. Unajua hata umeamua kuwaletea msichana, ngeamua ni koronya yako ni gidwa mio huu. Gidwa mio huu, si ndio? Eh? So wanataka tu mngoje msichana pole pole. They are bringing her in style. Sawa? Tunasemanga, wanasemanga namna gani? Galeta msichana pale ambapo mmekaa. Yenge kasana leji katika apartment yetu. So ngoja, sisi ngaleta msichana legit. Ama namna gani? Unajua, nataka nione masura zenu vizuri. Sivyo? Tunaongoza ina kidogo.